Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi ibadan futana, hakika ya Mwenyezi Mungu ana waja wake wenye akili. Wepi wale superpower multibillionaire au watanashati wenye kutembelea magari makubwa? Hapana. Talaqud dunya wa khafun fitana, wale ambao wameipatalaka dunia wakahofia shari za hii dunia. Nadharu fiha, wakaitizama dunia. Falamma alimu, zama walipoijua dunia. Innaha laysat lihayyi watana, wakatambua kwa mtu mwenye akili timamu sio kitu cha kuikumbatia au kutumainia dunia. Ja'aluha lujatan, wakaifanya kama mkondo wa maji wenye kina kirefu. Watakhadhu salihal a'malu fiha sufuna, na wakazifanya amali njema kuwa ndiyo jahazi la kuvuka katika mkondo huo. Tuwe ni wenye akili kwa kuifikiria akhera, tusio wapumbavu wa kuikumbatia dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.